Omba sana upate kibali kwa Bwana, dunia milango itafunguka, waliokukata kesho watakutafuta, maana utakuwa kama dhahabu. Yes, naitwa Zakaria Kayanda, ni mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka Tanzania. Unatazama Swahili Gospel. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na Mambo vipi mtazamaji wa Swahili Gospel TV? Mimi naitwa Deborah Senyagwa. Leo hii Swahili Gospel TV tumetembelea katika lebo ya Butati Music na tuko hapa na msanii ambaye yuko chini ya lebo hii na tutakwenda kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na safari yake nzima ya muziki wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hongera sana kwa muziki mzuri. Asante, asante. Watazamaji wa Swahili Gospel TV wanataka kufahamu wewe ni nani na safari yako ya muziki ikoje. Asante. Mimi jina langu naitwa Zakaria Kayanda. Safari yako ya muziki ikoje? Ulikutana wapi tuseme na huyu Butati? Mimi Butati niseme tulikutana hapa ofisini kwake. Nilikuja kufanya kazi yangu. Ndio nikakutana naye. Kwa muziki ulianza kabla ya kukutana na Butati? Muziki nilianza kabla ya kukutana naye. Katika kuzunguka zunguka, kubadili studio huku na kule, nikajikuta nimekuja kwake, ndio nikakutana naye. Ulianza mwaka gani kufanya huduma hii ya muziki? Huduma ya uimbaji nilianza mwaka 2018. Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi? Mpaka sasa hivi na nyimbo nyingi kidogo, sio mbaya, ni takribani kama 8 na kuendelea. Siwezi kuzikumbuka zote idadi, lakini ni nyingi. Umesema kwamba umeanza muziki muda kabla hujakutana na Butati, lakini unajionaje ulivyokuwa before na sasa hivi? Mabadiliko ni makubwa. Mabadiliko ni makubwa. Kama inavyojulikana, kitu chochote kila unavyoendelea kukifanya ndio unazidi kupata uzoefu zaidi. Kwa mabadiliko yapo. Unamzungumziaje mkurugenzi wenu Butati, kwa sababu yeye ni mwimbaji mkubwa, ni mtu wa namna gani? Hapo kidogo namzungumziaje kwa upande gani labda? Si mtu ambaye mnakutana, mnaishi tuseme katika industry moja. Pengine wewe unavomuona yani ni mtu wa namna gani? Kwa sababu wewe unamuona muda mwingi au unakaa muda mwingi tofauti na watu wa nje, wengine hawamfahamu vizuri ile kiundani. Okay, hapo nimekuelewa. Mtumishi wa Mungu huyu Aniset Butati ni mtu tu peace, hana shida. Ni mtu ambaye anaongea na kila mtu, hana shida kiujumla. Katika utayarishaji wa nyimbo, uimbaji, changamoto ni ipi ambayo wewe unaiface? Changamoto zipo katika kuandaa. Kuna muda inakubidi ukeshe studio kwa ajili ya muda au nafasi ya studio, unakuta labda mchana kuna mambo mengine. Kama inavyofahamika, studio yetu pia haifanyi kazi zetu wenyewe, inafanya na kazi za watu wengine wa nje. Kwa hiyo changamoto zipo. Kukesha kama hivyo, kuna muda unakuwa umechoka, lakini inabidi ukeshe ili uweze kupata muda mzuri wa kutulia na kufanya kitu kizuri. Ndio changamoto. Tangu uanze uimbaji, mapokeo yapoje sasa kwa watu katika zile nyimbo ambazo wewe ushaziimba tayari? Namshukuru Mungu. Mapokezi ni mazuri kwa kweli. Mapokezi ni mazuri, hata ukiangalia mtandaoni, ukiangalia comment, inaonyesha kabisa watu kuna namna wanapokea kile kitu na wanabarikiwa. Tuimbie basi kidogo nyimbo hata moja. Tunataka tusikie sasa ile sauti. Sawa, nitapiga moja japo sauti yangu haiko vizuri. Unajua leo Jumanne. Kwa Jumapili la sio mbaya. Nitaimba nyimbo moja ambayo inaitwa Wakati, ambayo ni mpya kwa sasa, ina
takribani kama mwezi mmoja nimeitoa. Yeah. Nitaimba kipande kidogo. Yeah. Omba sana upate kibali kwa Bwana. Dunia milango itafunguka. Walio kukata kesho atakutafuta. Mana utakuwa kama dhahabu. Mana kibali cha Mungu kitakuwa nawe. Kama jua utangaza. Mana Yesu atakuwa mtetezi wa maisha nawe utafurahishwa. Yani jiwe la msingi litawekwa na ishara itaonekana. Hata kama watapinga ila Mungu atasema huyu ndiye nimemchagua mimi. Wewe umefananishwa na maua. Kuna wakati ukifika utachanua. Wewe umefananishwa na maua. Utachanua, utachanua. Hongera sana. Amen. Sasa tumeona kwamba wimbi limekuwa kubwa sana la vijana wengi wanaibukia katika muziki wa nyimbo hizi za injili. Unadhani sababu ni nini? Nini hasa kinawavutia huko? Siwezi kuzungumzia sana kwa sababu huduma mimi najua ni wito ambao mtu anasikia kitu ndani. Ya, kwa hiyo kama wamekuwa wengi mimi namshukuru Mungu kwa sababu injili itakuwa nyepesi. Eh. Sio labda kwa sababu wanajua kuna namna kupata hela huko. Sidhani kama iko hivyo. Na inaweza kama hivyo au isiwe hivyo kwa sababu hilo huwa ni nia ya mtu ndani. Kwamba naona ila mimi siwezi kusema kwamba iko hivyo. Lakini unaamini kwamba wote ambao wanaingia kwenye huko uimbaji ni kwa sababu tu ya huduma au ndio hiyo kwa sababu ya ku maslahi pia? Kwa wengine siwezi kuzungumzia. Kama nilivyosema, hiyo huwa ni nia ya mtu mwenyewe ndani. Yeah. Wewe? Mimi ni huduma. Kwa sababu ingekuwa hapo mwanzo sikuwa nafanya, lakini nilivyoona uvuvio ndani ndo nikaanza kukifanya. Kwaona nadhani ni huduma ambayo iko ndani yangu. Yeah, ni huduma. Okay, changamoto sasa iko wapi? Unajua wewe ni kijana mdogo na kumtumikia Mungu katika umri wa ujana hasa. Unajua ujana una mambo mengi, kidogo kunakuwa na changamoto. Sasa wewe kwako ugumu uko wapi? Au wewe unamudu vipi kuweza kukabiliana na hayo mambo? Changamoto tunakabiliana nazo kama maandiko yanavyosema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo changamoto sio kwa vijana tu. Yeah. Niseme changamoto ziko kila mahali. Kwa Mungu anatuwezesha, tunakabiliana nazo. Yeah. Una kipi sasa cha kuambia mashabiki wako pengine ambao wanakufuatilia kupitia Swahili Gospel TV? Kizuri cha kuambia washabiki zangu mnaonifuatilia ni kwamba wasikae mbali na shoso zangu, akaunti zangu zote YouTube, Instagram. Unatumia jina gani? Natumia jina moja tu ambalo ni Zakaria Kayanda. Yani wasikae mbali kwa sababu yanakuja mambo mazuri zaidi. Zipo kazi nzuri ambazo ninaendelea kuziandaa. Yeah. Shukrani sana. Asante. Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama nilivyokuambia kwamba huyo ni mmoja wa waimbaji ambaye yupo katika lebo ya Butati Music ambaye anaitwa Zakaria Kayanda. Mimi naitwa Deborah Senyago. Endelea kutufuatilia Swahili Gospel TV. Omba sana upate kibali kwa Bwana. Dunia milango itafunguka. Walio kukata kesho atakutafuta. Mana utakuwa kama dhahabu. Yes.
Naitwa Zakaria Kayanda, ni mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka Tanzania. Unatazama Swahili Gospel, barikiwe sana. Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na